Oya kaka, ni nini? Sasa. Hey bro. Ai vipi? Oya. Ni nini? Jamani kuna washtuka hivi. Umestuka hivyo. Kujaendelea. Ni deni ni stress nyingi. Kwa nini unakaa hivyo? Ni kama uko na stress nyingi. Kaka. Nini kujaendelea? Kaka, hebu tuambie nini nilikufanyikia. Zile shida niko nazo hadi nikuambia mwezi. Mwezi elewa. Tuambie watu ni kuongea. Kwa nini shida zangu mwezi? Madogo ni kufia bana. Sema issue zako bana. Mwezi ya mwezi wala mwezi. Share your issues. Tunaweza kupea salt. Eh, yeah, unaweza ongea. Unajua mishi zile shida niko nazo tu mkiniona hivi mandugu. Zile shida niko nazo ni mingi mwanzo. Unaweza overcome mimi ya kuongea na sisi. Unajua yule msiko wangu. Ehe, hapa na nini? Wala usikia mimi heart ni aje. Yule msiko wangu na nani? Sisi hata zenye tumepitia ndo mingi hata kuongoza zako. Hapana, hii imekuwa tu. Mimi kwanza sina kazi. Nimezunguka huko kote nimekosa kazi. Unasema wewe na manzee familia yangu imenitenga bana. Imenitupa nje bana. Imekuwa too much. Imekuwa too much. Imagine nimepata na msi mwingine na huko. Sasa hiyo tu. Hapana. Usikie msupa na nimemkufia ni aje. Sasa hiyo tu. Sindo utafute mwingine. Oga basi usoko. Soko wamejaa huko bana. Usipa kuna msupa mrembo kumshinda usiniaje wewe. Nani amekwambia date? Ah wewe mimi. Wewe una date bro? Ai bana. Mimi usikiwezi niambia kitu. Wezi niambia shit bro. Unasikia? Kini wa Raymond wewe. Sasa unajua mimi pia na familia na familia. Hadi chakula ni shida. Hadi wazazi nao shida shule. Simtumania tu. Irada ma. Irada bro. Irada ma. Ni hadi. Nataka uyae ma. Eh maana ni vile tu uko mzaa. Mzaa. Usijali ma. Usikii maneno ya God. Eh manzi hadi shule naye ni shida. Hadi God unakata. Hadi hadi mkuru hadi mambo na shule ameshindwa chakula. Utulia tu. Hadi kuoga sijaoga wiki mbili manzi. Usijali ma. God tukata. Nadhani wewe ndio maskini wa kwanza hii dunia anga na huko. Na nadhani wewe ndio maskini wa kwanza huko. Leo kufia mimi. Hey Jaber. How are you? I'm fine. How are you doing? I'm good. Now I'm Jirad, the son of the famous Luo billionaire the Kuku Denja. I saw you coming from somewhere there and I saw some business going to see you, which I say you have. I got a degree in masters. Oh, my father have some big companies here in Nairobi and they need some, have some delegates and sub delegates. So are you able to join us? Yeah, sure. So then before that, so we can plan for another date. Excuse me. Met now and you are here. No, it's just a dinner date. We talk of how you can get to our company and get a job. I can't do it. Just cool down. It's just something we are just talking about. Not cool down. We cannot talk it right now. I know. Don't push me. Just come. Can't. Talk hey, just that way. Girlfriend, yes. My friend. What's happening? I'm good. No, nothing. Just trying to talk to this younger. No, I was just talking to this girl about some business ideas. So I just saw like a business lady and we need some delegates there in our company. So I was trying to talk to her about like she's rejecting. Ndio mwanaume anakuwa mzuri kwa wasichana. Au ukikuwa very hard on her, si itakuwa mbaya. Okay, but I was just she's like not getting me well, but nothing is wrong. We can still talk. Acha kuharas wasichana. Si ndio? Yeah. Hey, na siaseme haraka basi. Sasa ni nini hata una shake? Mambo? Ni nini? Ni depression tena. Ani wasira wamekuwa jamaa ulianza kukunywa pombe. Ni nini ama ni HIV? Unajua mambo yako ijulikanangi hata hujachana nywele. Unasikia aje? Ni aje amos. Niko fit. Mambo tolea wapi? Siki bado mimi napiga hizi ma staff zangu hapa. Asi maana upige tu kimoja.
Piga ingine, acha wazako. Sherehe. Tunaenda sherehe. Sherehe.